Saseni, naitwa Berin. Leo nimetua hapa na ex wangu. Cause tulikosana. So kwa sababu alikuwa actually broke. He was literally broke. So acha nione like what is in his mind. Hi. Hi. Long time, manze. Ndio mimi. I've missed you. Continue missing. Ai, manze. Tena. Tena nini? I think utaacha kiburi. Si kiburi. Kwani if you miss me, lazima ni kumiss? Hey. Unakuwa na ego ingine imeenda shule. It's not ego. I'm just being realistic. Me don't miss you. Hey, manze. After all this I've done for you. What? What can even tell people you down to me? Unezambia tu menifanya nini? Vitu mingi. So, unajua I don't need to brag. Spelling not bragging, it's a fact. Unataka niseme vitu nimekufanyia? Yes. I cannot count. You cannot count. Ah, tukulelewa hivyo mazi. Unajua ukifanyia mtu kitu kama umfanyia from inside, you don't have to expose to people. Do you know who I am? I know. I'm a Luo. Luo babes need to be treated. Umesikia? I used to treat you well. Unanitreat, unapatanga mshahara pesa ngapi? Mje unalipwa 300. Those days si sahi. Those days ni wewe. Tumekuwa na kwa relationship how long? For long. For long, sindio? Yeah. 3 good years. Umenifanya anything new. Kumbe unakumbuka, it means you love me. I know, I love you. Tusiende huko, umeshaanza vita. Nimekuita hapa tu tusuluhishe maneno, tumalize. Tuendelee na venye tulikuwa tunaishi na life. So tena ukifika hapa, tena ukianza kunikumbusha, the way nilikuwa na sota, the way mambo ilikuwa mabaya. Like, uendelee na nani? Si wewe, my babe. My future wife to be. Yeah? Future wife. Your future wife to be. Are you crazy? Ama tangu utachani nimeanza kutumia drugs? No. I've never used any. You are still normal. So mimi kwani nilikuwa niko mjinga aje? No, unakam to abnormal kiplani. What do you mean? Because how can I be your wife? Kwani umelewa? Sijalewa, I'm in my normal senses. Nimekuita hapa to solve maneno. Tena ushaanza matusi. Ulisikia nataka ku solve maneno na wewe? Mimi ndo nataka ku solve na wewe. Ulisikia nakutaka. Na basi kama uko unataka tutengeneze maneno, mbona ulikuja? You can call me for anything, like we were dating, yes, but okay, unaweza niita, maybe you have an issue, but not about solving your problem mimi na wewe. Sasa usikue mkali sana, juu mimi nimekuita, hata ujui nini nimekuitia. Ongea. Si utulie basi. Ongea. Sasa ushapanda hivi, hata mtu atasema kitu. Labda hata nimekunulia kagari, nataka nikupatie. Ushaanza. Nataka gari. Utaki? Sasa umetembea na mguu. Talk. Is it your legs? Si nimelipa fare na mguu. Umelipa fare. Hebu ongea kijana, unanikasirisha bure hapa. Mbona umekuja? Si nimekutumia fare ama sijatuma fare? Can you speak? Your main agenda. Okay, I've missed you. I've not missed you. I need you back to my life. I don't need you back. Uliniacha juu ya dosi, ndio? Yes. I've got the money. I don't need. I've moved on with my life. With who? None of your business. With your baba. I've been following you up your life. Your life is not good. Wacha kupandisha kiburi. Ka tulio. Babas, watotos. Tulio usaidiwe. Kiburi haitakupeleka. Nimekwambia nataka usaidizi. Unataka? Atakosa nyumba. Mnaishi nyumba watu wangapi? Nyumba mnaishi. Does it matter? Do you pay my rent? Do you assist my bills? I want to pay now. I don't need you. Si ulikuwa unanipenda ama wewe zilikuwa story. Thank you. Nilikuwa. Mbona ulifunza wakati unajua? Nilisoma. Thank you. Nili. Sawa. There are past events. I love you. Continue loving me. Hata me I love in God. I need you. I don't need you. Are you sure? Yes. Why? Like really Manu? You can ask me why after your mother Rosita umenionyesha wewe. Mother ugani? Uliniacha because I don't have money. Yes, una pesa. You like even ulikuwa unakata mwanaume hana future. You didn't know your plans. Like you're just there. Mtu ajui mbele na nyuma ni wapi. Yes. Hii ego umetoa wapi? Huko unaongea like. It's not ego. You know when people grow they enlighten their brain, but so ume grow. I regret the years that Neil spent na wewe. It was a you good waste of miss. Time. I don't miss. You don't miss any moment. Which moment with you? You are not even romantic. You nigger. I don't know what can I just say. Like I cannot even like unabo tu in short. I'm romantic now. Now you are romantic. So you've changed. I've changed a lot. Who taught you to be romantic? I see myself. You see yourself. I see myself the way I tell you every day I'm sweet. Najijua mimi na kwa mtamu. You always say. Najijua. Are you supposed to know yourself or someone supposed to tell you yourself? Si ulikuwa unaniambia. No, maybe I was drunk. Maybe if I'm drunk. Maybe you're drunk now. Mimi sasa ndio nakunywa pombe, but those days huko nakunywa pombe like. I don't need you, mimi sikutaki. Like you're just a miserable creature in front of me. Those days. Wacha na past, tuongelee na present. So. Nimekutafuta for almost 1 year.
Unanitafuta? After kukupata, after ukajua ni mimi, you don't pick my calls. Kama singetumia bro yako kukupata, I'm very sure ungekuja hapa. And I have good plans for you. The way I used to tell you. Tumehangaika na wewe wakati tumekuwa tuna struggle at least kufanya kamjengo siku moja. Mjengo yako bado unafanya sasa hivi mjengo? Ah, mjengo liacha. Unafanya nini sasa? Hata mjengo sasa hivi inapei watu vizuri. Ilipi hiyo 3 so unasema. Unalipa sasa 500. Sifanyi mjengo sasa hivi. Ningekuwa nafanya mjengo, si unaona house of tanks. Unafanya nini sasa hivi? Unafanya nini sasa hivi? I mean investor. Oh, umeinvest wapi? Vitu mingi. Vitu mingi ni gani? I cannot expose. No, just tell me what is your. That's why nimekutafuta because I want to show you my investments. Siwezi nikasema hapa nikupeleke kwa nyumba. What's your approximate worth? At least 100,000 after 3 days. After 3 days. Unavutajaba. What do you use? Ni mingi, najua umeshtuka. Sikushtuka. Are you stealing? Are you? I know. Singewana dafanya business. Illegal business. People say that but for me no. So how did you me bado siku trust? It's my secret. Siku trust. If nikikuweka kwa nyumba utajua. Hapo unaweza fanya hivi hata niuliwe kwa nyumba kwa sababu ya bankrupt. Hata nyumba mimi naishi mtu hawezi fika unless wakuja na chopa walipo juu. Oh my gosh, and the way you look. Unasema nyumba yako hata mtu hawezi fika. Matajiri wao hawajionyeshi. Unataka nikuja na suti hapa nimeona suti nini, like. You have been poor the whole of your life. Umekuwa so poor. Sikia, unajua unataka kunicompare na wewe like. No, you've been poor like me knowing you. Sasa ni mbaya lakini hata ukijiangalia like najua hujavaa more than 1,000 but see like this like that's it, my dress my choice. But you are earning. Can I give you the prices of the clothes I'm wearing? I don't need your prices. These are mtuish, my friend. Una earn like 100K within 3 days. But this is how you dress. Is this definition of money? Nimevaa vibaya. Not that umevaa vibaya. It is not worth it. Sinilijua nakuja kutana na my wife. So, si kuwa na need ya kuenda. Sijua tena. Umepeleka hata paka kwetu. Hata tu panyu umepeleka kwetu. Tunaweza peleka ngombe sasa this time. Who told you I want cows? Ama wajaluo mnapelekani? I don't know. No. Nizapeleka ta snail ukitaka. A snail zaaji. Mbona mada madharau ndogo ndogo. You see I cannot afford them on a mansion. You can afford skatai. But me I don't just want you. Like, unielewe mani nini? Mtu akikwambia sikutaki. Yaani ukishazoea umaskini na kwanga hivyo tu. Umaskini ni wewe. Who told you I'm suffering? Oh, I'm suffering. Who told you? Who told you I'm suffering? I can see. Continue seeing. You're blind. You're blind. I'm just blind. I'm living my life whether I'm suffering or not. It will be none of your business. Nasikia? That's why I need you back. Stop needing me. So you're coming to do what you need. I can have your business. Nizani, unajua baba haziwezi kukupeleka mahali let me tell you. Ulisikia niko nao babu unaongelea? Haziwezi kupatia kazi babu. Ngoja. Ulisikia niko nao babu unaongelea? Ulisikia niko nao babu unaongelea? Kitu inaonekana tu. Inaonekana ni wewe. How do you pay your rent na una kazi? Like is it your business? Ulisikia sina kazi? Hauna. Ulisikia sina kazi? Ungekuwa na job hata niko sure leo ungekuja. Ona huyu. Acha kunibo. Azini kweli. Tuamini tu kweli. Tafadhali leave alone my life with your baba. If you are seeing with the baba please spare me. It's my life. So umedecide hivyo. Eh. Mimi nataka nikutoe hapa nikusaidie. Ah manzi unaniame. Me don't want you. Simekwambia nataka nikufungulie business. You don't need business. Business gani? Wewe unataka business gani? Of your choice. Wewe ndio unafungua business nini? Si ndio nakufungulia? Wewe unataka business gani? Not less than 2 million. You ni gani? See you have money nigga. If you're earning 100K okay, within 3 days, like 2 million ifai kuishi. Sawa, sijakata. That's why I'm checka. Ni business gani you like unataka? It's my personal like wewe fikiria you just think bora is less than 2 million si nimesema ni sawa but ni business gani utafungua na 2 million I think of it if you're ready and if I see the money in cash not in the bank what if I give you right now utafanya nini because you don't wewe kwanza unajua utaanga chini hata ukufe you don't mimi so mazao tukushika 2000 3 like 2000 ni wewe 2000 ni wewe so ni pesa hii Hizi kwa nimekupea pesa ngapi asubuhi? Mimi pesa ngapi asubuhi aje? Unataka ni shout hapa umenipea like was it 100 bob? Was you fair? Yes. Fail 100 bob. Wewe utangulini shout. Wewe unajaacha uongo unajaacha. Uongo ni wewe. Uongo ni wewe. Unataka kwenda binguni sio? Uje binguni ni wewe. Mama uende jehanamu. Kwa nini mama Kristo? Au ulibadilisha dini squeeze like. How does it concern? Leave alone the stories. Mimi nakutaka. Unanitaka? Sikutaki. I need you back. Why do you need me back? Because I love you. I loved you. I still love you. I need you. So ingi kwata tukona kama mtoto manzi. So ulisikia mimi mtu kuzalia watoto? So ulitoa? Nilitoa nini? Chana, it's a story. Do you want me to bring the baby kwa poverty?
Wewe mwenyewe unalipata 300 hata uwezi ji maintain ilete mtoto ateseke huko. Sasa unaona ni mama muaji. Muaji ni wewe. Wewe mwenyewe una pesa, you don't have anything. Why bring the kid and was suffer? That the reason? Kwanza unajua liruka hiyo ball. Sio ruka. Eh, ukuruka. Okay, now I'm blind. Like I didn't see what was happening. You denied the pregnancy. Okay, so after I denied ukamutwe. Mbona ongeza basi na yule mtu ulijua nini yake kama mimi nilikuwa nimekata. So ulitaka nikubali alafu uniletee mtoto ama? Uwezi niambia unaenda after 3 months, after ilikuwa 5 months and then uniambia uko na pregnant ya 2 months. How could that happen? Hata kama mtu ajasema. Sina jaribu kusema I cheated. It's obvious. Mimi. Umeenda after 5 months then uniambia uko na boy ya 2 months. Like hata kama mtu hata uone. Unajua unakuwa mjinga like ujogundwa. Ani unaona watu na ujinga kujiekea. Wewe si mjinga bado. Ani mtu umesoma. So you want the stupid nigga back to you. Ama shule ilikuwa inakusaidia. Jambo ulikuwa na tu shule kunyanyulia mlango like. Kwenda kukula. Kwenda kukula. Tena inaonekana. Yeah. After 5 months, boli ya 2 months. So, alafu unasema mimi nimeruka mimba. Mimi sikuruka, nilisema tu ah, huyo mtoto haizi kwa wangu like. Juu unajua hata mimi ningekubali huyo mtoto, unajua mila yetu zetu ni mbaya sasa. Unajua sisi huko angepewa tu jina ya kwetu tukana kufa. Sasa unaona mimi sikutaka kuwa madara. So nikabidi nikwambie mapema, nikwambie ai mzee huyo mtoto haizi wangu. Si wako. Ama ile mimba ilikuwa ni ya ndovu. Inakaa ilikuwa ya paka hadi. Kwa yako. Do you think you're fertile? I'm very fertile. You're not fertile. Mimi, by the way, I think ara mimi nitakuwa napiga root triplets. Utaki? Tunapiga root triplets mara mbili tushafunga story. No, see, you can search for another nigga kuzaliwa but triplets unataka. I'm very fertile. Mbona unasema I'm not fertile? Like, kama if you could not, kama hiyo boli kwa yako. So it means you're not fertile. Ulikuwa ushaenda after 5 months. No, so no, no, no. Tumeda no. Tunawe 3 years. All that time. You're talking about 5 months. We should play safe. Tunapiga safe. You are a sense of, you are a good waste in a society. You are a product of best. Sikuwa nategemea hizi vitu zitoke hapa like. Mbona ukuniambia? Hiyo kitambo usaidi ukuju uniambia. So I'm just telling you. Like, I regret. Nimekuambia I regret every moment nil spent. Okay, for your information, I'm fertile because I have one kid. Sikuwa nimekuambia ile story though. Because I need you. Mama yake yako wapi? Alioleka. Alioleka? Akakuacha? Kwambia you are useless on that. I was in high school those days, so tunge get married. Na so after kid, unataka kid, you have a kid. Hey, niko naye lakini nataka nizae na wewe because so ulisikia mimi tumbe yangu ndakubebea watu watoto. Tutaki mbegu kama hii. I don't want. Na nyo liko unaniambia ana kawaida. Ah, those are bygone stories. Bygone stories nataka. Ah. Baada nimekumiss. Na zile bangles nilikubaya ziko wapi? Zishazitupa kitambo. Like I forgot you. Though. Mimi nilikuacha na kila kitu. Mimi nimekuchapa chapa tu but si mbaya. Ina shida kile chapa ni yangu. Mimi ndio zako hizo nguo. Unde nini mimi niwe ni muombe hadi kofia kukuja hapa. Hii ni yangu. Hmm? Umeadi muombe hadi kofia ndio kuja hapa na mimi date tunakata. Mimi niko na do say at least. Sina jisivu. I'm not bragging. Tangu DJ kuomba pesa yako. Hadi even if you have millions of money. Sije kuomba. Sitaki uniombe. Mimi nitakufungulia business. Nataka ukue independent woman. Ama unasema ya kizungu. I don't know. Usige ujalo mbele sana. Sio jali. No. Kwa nini ukufunzwa kizungu high school wewe? Nilikuwa mjinga. That's why nakutaka juu uko na akili at least. Niko na akili, nipea hiyo akili. Ndio mtoto akifuata akili yangu, we. Nini, you are the primitive people in the society. Not primitive. Ni kichwa tu inashika vitu polepole but I'm good. At least mtoto akifuata akili yako ya shule, then afuata yangu ya kutafuta do, mtoto tutakuwa atakuwa mtu mkubwa kwa society. Continue having dreams. Dreams are valid, my dear. See dreams. Hii sasa tunaipiga reality. Juu watu we used to search, at least now is there. Oja soko na akili ya shule lakini haikusaidii. Mimi ningepewa akili kama yako, ningekuwa niko very far. Uliskia nisaidii? Haikusaidii. Uliskia hainisaidii? I'm very sure. That is how you undermine me, sindio? Si kwa undermine. Tunaongelea fact. So yeah, fact, you've been with, like, unajua I'm not useful in the society with this brain of mine, sindio? Somehow. Somehow? Hey. Sindio? Okay, I see. Okay, so what unalila nini kwa table sai, like, kwa mfano? Okay, have you been feeding me? Have you known where I've been living? Have you been knowing? I know how I've been live. Surviving? Unaishi ghetto, I think. There's no ataka nishi wapi. I don't care. Like, nikuwa na kwamba. You don't care, that's why I care for you. Continue, you're a good son. Continue caring. Continue spying on me. Continue doing what you want I'm of me. I'm not spying on you. I'm just taking care of you. Okay, continue. Mimi nakupenda. Ile ukweli ba. I need you back. Watch a story mingi like. Tusianze kurushiana maneno hapa. So mimi kukuita hapa hivi nimekuwa na kutaka nikurudisha nyumbani. Lakini sasa kiburi umejaza. Madam. Babe. We.
Wewe, umesahau jina langu? Sijisahau. I used to call you babe. You used to, thank you. I'm calling you now babe. I take you home. I give you a ride. Did I borrow a ride from you? I paid the transport. They request a ride. I paid for the transport to be here. Uliniambia una fare. Continue paying. Yeah, you just said I'll go on my own way, nigga. You don't need me to carry you. I will go on my own way. Okay, I will pay the back transport. I'm okay. Are you good for that? Have you eaten lunch? No, unakaa like... Excuse me, kindly, tafadhali. Whether I've eaten or not should be none of your business. Mm-hmm. What do you want straight from me? I want you back. After me coming back, what's your plan? I want to marry you. You want to marry me? Yeah. How? Sinataka nikuweke home. Nilipe kama mahari, nilipe. By the way, your brother used to call me. Nimekua. Semi. Tumekua nongea na he has been a very good friend for me. Na ndio amekua na keep in touch. That's why sijakuwa nataka nikuache. Anakuambia ni? Anakuambia ni? Ah, si shemeji. Kwa nukengia na shemeji ni vibaya. Why are you following up on my siblings? Hey, Niana. I'm not following up. See, I used to talk to them. Kwani jusa au niongeleshe singena. Why connect me with them? See, you can just be friends like that. How? Just like that. Mshida wanita shemeji. Hadi paka nimekukumbuka. Aina shida. Hadi nilikuwa nataka nimtafutie job, I think. Job again? If you don't mind. Job again? Yeah, msomeni. See, usunongeanga na yeye, bonu simulize. Naweza nikampea job mimi ufanye. Sumuulize mwenye mtu ongea na yeye story yenu mimi naingilia je story yenu sasa. Nimefurahia lakini sasa ni. Nimefurahia nini? Kiburi tu. Si kiburi, I'm just trying to put my mind together. Shida ya kuzoea poverty sasa ndio hiyo. Kishalelewa. Kuna village mentality mingi. Siwezi kulaumu. Ndio kisha kuzoea au shago vitu zingine. Open your brain. Unaringa ndio umekuja juzi Nairobi wewe mtoto. Sijakata. Nani mtoto? Sasa unaanza kunina mtoto juu shazoea baba. Na uko aje? Like ini Robi, Amir unanikasirisha. Ebu nikasirika. Mbona unakasirika? Nataka niwasaidie. Unasaidia kina nani? Nikisaidia ndugu yako nikawa nimesaidia kwenye watu. Utamsaidia then? Then ni sitakuwa nimesaidia familia yenu. Which family? Hata kijiji. So what? Kwani ndio chifu wa kijiji? Abo breadwinner at least pia. Ah. Unataka kusaidia. Kuna shida lakini unataka kusaidia. I'm thinking. Of what? Of just everything. This is too fast. I was not planning to reconcile with you. What are you going to say? You don't need me to help your brother. What are you business thinking. Like? Business. How many years you going to pay you? After you finish your business, me still want allowance. Yanini? Yanini aje? Even those who are married are being given allowance. You don't want allowance, Yanini? Si ya pesa kwani leo sanapenanga ya nini? Bibi yangu sasa nampatia na allowance. You give me allowance. Being a wife is not easy in the society. So ya allowance ni unaona chakula ama yoni yako? Si ni yangu is not a si story. So utafanya nini na I'm providing everything itakuwa na provide like my personal bills. Ufanye nini? Niachie. How much? The budget nayo. How much can you offer? Unataka ngapi? Si like nimekupatia kila kitu iko kwa nyumba, makeup na nini. Yes, I want my allowance. Punch iko saa. Ati punch? Are you crazy? Kwa nini naka 500? Chini allowance mimi, if 30 will be good. 30 ni? 30K. After how long? Weekly? No. 30,000 weekly. Kwa nusha kuona faa ni kwenye nyumba? Like? See, it's my business. Yeah. Ntaku nitafia na business za wanake. Oh, siku nimekuelewa. So, business I live apart. Eh? No. Umeagree, you open up the business. My allowance pia, it counts for. 50? It separate. 30,000 per week? Yes. Yezekani. Yezekani aje? Yezekani. You are a man earning like 100K in 3 days. Is 30K a big deal? So, it means in a week you earn like 200K, even I've about never 100K. Calculated. Yeah, because you don't know maths, I know. So let me calculate for you. You earn over 200K per week. Then I'm requesting for 30K and you can't give me. I'm opening a business. Umesema unataka business ya 2 million. Yes. Like that is the setup, the place, the design, everything. So nikupatie like how long kufikiria? A week. Not more than a week. A week. Then you come back. Yes. So
What do you think? Twende sahi kwangu at least ujue. Unajua nilihama huko mali tulikuwa. No, no, no. Just give me a week. I think about everything first. Nende decision yangu. I just know how I'm going to figure out my things. Then takupea feedback. So unajua uwezi kuja na zile vitu zako za kitambo. Aina shida. I know you have money. Unezadi fly. I don't care, but give me time. Have you ever flied? Am I fly? Spare me, please, please, please. Just to make sure. Matatu. Enough is enough. Okay, okay, enough is enough. Yeah. Just give me a week, I think about it, then I'll give you the feedback. What about your brother? You talk with him. You can't talk to him? You talk with him. Okay. Yes. Alikuwa ameniambia atakuja kesho. Aina shida, atakuja sasa, I don't care. I don't care of your brother. Like, it's your business. Siwezi interfere na nyinyi. Mimi nimekuambia, give me a week. Anyway. I think just about everything, how I'm going to, like, yeah, handle everything. But you are ready to come back? Yeah. You are ready? Yeah. After a week, I give you a week to think. Yes, give me a week. I figure out my things. Okay, I've been waiting. I'm waiting for you. Yeah, I know. So, I need to go somewhere. Thank you. Where? Thank you for your time. It's not a good idea. Because I have a lot of job. No. I can give you a ride. I don't want your ride. I can give you I was ride. Going somewhere. Just call me by. So, let me go. I'll communicate. Okay, I'm waiting. In a week's time. Please don't pressurize me. Don't call me. I'll give you the feedback on my own. Why can't I call you and you don't have anybody no. to talk to? No, no. I'll give you the feedback. Okay, so I waited a week. Yeah. Only. And after money? Only, yes. 1 week only. Nice time, young man. Okay. I'll be waiting. Love you. Take care. Bye. So conversation ya kiswangu imekuwa poa. Nimeona he has improved na nimejipea 1 week I think about it. Alafu nione vile nitafanya. If nitarudiana na yeye everything will be well. Hey mzee amenipatia 1 week. Let me hope tu atarudi. Hey, though alikuwa ameanza kuwa na kiburi kingine yenye si ya kawaida. Hey anyway, wacha let me hope tu. Tuone kama atakaa.